Tunazidi kusonga mbele zaidi ya simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya kweli ya maisha ya Mathayo. Tunaingia sehemu ya 8. Katika sehemu iliyopita tumeona mambo mengi sana, ikiwa Mathayo amefanikiwa kupewa namba ya uhamisho, lakini pia tuliona ametafuta sana shule na hatimaye akafanikiwa kupata shule. Lakini baada tu ya kuripoti katika shule hiyo aliyoipata, tuliona kuna sintofahamu ilitokea baina yake na mkuu wa shule hiyo. Lakini yote kwa yote, changamoto hiyo ilikuja na ikaisha, na sasa Mathayo akawa mwanafunzi rasmi wa shule hiyo. Tofauti na hapo, tuliona pia Mathayo baada ya kuripoti katika shule ile na kupokelewa rasmi, alikutana na rafiki yake wa muda mrefu, rafiki ambaye walifukuzwa wote katika shule ya kwanza kwa kosa lenye kufanana, yaani kosa la kuchelewa kuripoti shuleni katika muda uliopangwa. Na baada ya kukaa kwa muda kadhaa katika shule ile, Mathayo akaanza tena tabia zake zisizofaa, tabia za kutoka nje ya shule na tabia zote ambazo zilikuwa si tabia njema kwa mwanafunzi. Je, ni kitu gani zaidi kitaendelea katika sehemu hii ya 8? Kwa baadaye hivyo watu wakanizoea kwa muda mchache sana, nikawa nimeteka jina. Baadaye kwenda kuingia darasani, vitu vinavyosomwa nilishavisomaga, kama unakumbuka mapema nilishasemaje. Mapema sana nilikuwa nishavimaliza. Kwa unafika tena darasani nakuta sometimes mwalimu anafundisha na kwama naona mwalimu ananipotezea tu muda wangu darasani. Kwa hiyo nikaanza tena kuwa doja kwa sababu sioni cha maana kinachofundishwa. Kwa hiyo nikaanza tena tabia yale, nikaanza tabia zangu za kutokuwa na kaa sana shule. Nikaanza tabia yangu ya kurukaruka sasa. Dakika 2 nimeondoka, dakika 2 nipo, dakika 2 nimetoka, dakika 2 sipo. Ile tabia nikaa nimerudia tena, ambayo nikaanza kuwahalisisha na vijana wengine. Na mlipuko wa vijana wengi kutumia simu ukaamka hapo baada ya kuwa naonekana mimi na simu pale. Nikamwambia wanangu, mimi natumia simu kwa sababu nina reason zangu. Mtu asitumie simu akaja akakamatwa, akaja akaanza mimi nikapewa lawama, nimefanya kitu kwa kuniiga mimi. Mimi ninafanya niko na reason, ninafanya hivyo vitu. Kwa hiyo mtu mwingine asije kaingia kwenye matatizo sababu yangu. Nikawagea hivyo scenario hizo, akasema basi sawa. Ikapita kama mwezi mmoja, kuna siku nilikuwa niko kisimani ninafua. Wakati niko nafua, nilikuwa na mshikaji wangu mmoja tuko tunafua. Yule mshikaji alikuwa anapiga muziki na simu. Nikamwambia tupo sehemu ya wazi sana. Tupo sehemu ya wazi lakini imezungukwa na majani. Mtu akitokea tunakuja kushtukizia mtu huyo hapa tumemuona. Embu punguza sauti ya muziki wa simu au izime kabisa uitoe hapo. Alikuwa ameiweka tu juu. Akasema hamna kaka, wewe tulia tu. Kaambia basi hamna shida. Wose wazi. Kweli bado tumekaa, wakati mimi nimeenda kuanika wakati narudi kutoka kuanika nguo, mkuu wa shule akawa anakuja na pikipiki. Sasa yule kukimbilia simu iliko, mkuu wa shule alishasikia muziki, sauti inalia. Wakachukua ile simu akaitupa. Kuitupa kwenye ile kesi nipo mimi na yule mshikaji. Sasa kumbuka mkuu wa shule bado ana kile kinyongo na mimi ananitafuta wakati huo. Ile simu mshikaji akameitupa kwenye majani, lakini kwa inalia mziki. Kwa mkuu wa shule alifika akaichukua tu akaondoka, hakuongea neno lolote. Akaniangalia usoni, akamwangalia mshikaji usoni, akaondoka zake, akapanda zake juu ofisini. Baadaye tumekaa, mkuu wa shule akanitumia mtu, akaniambia nikaitwa, nikaenda. Nilipofika nikamuuliza mkuu wa shule, naam, vipi, nimesikia unaniita. Mkuu wa shule akaniuliza, unajifanya hujui kinachoendelea? Nikamwambia hapana, sijui. Kwa nini? Niambie tu kwa nini umeniita. Akaniambia ile simu pale. Nikamwambia hapana, ile simu sio yako. Sio yako, ni ya nani? Nikamwambia mkuu wa shule, swali uniuliza ndio hilo nililokujibu. Ile simu sio yangu. Naweza nikaenda? Hapana, huwezi kwenda. Nikamwambia kwa nini? Nimekukuta kwenye eneo la tukio. Nikamwambia tukio gani? Simu nimeikuta mpo wawili. Na sio yangu. Kuna kitu kingine unataka kusikia? Kwa nini uwepo eneo la tukio? Kwa nini mwanafunzi ana simu sije kuniambia? Nikamwambia hapana, hiyo sio kazi yangu. Sidhani kama ndio kazi yangu. Mimi sijaajiriwa hiyo kazi hapa shuleni.
Baada ya kumjibu hivyo akaniambia unaweza kaenda, nikaondoka. Kwa hiyo baadaye simu ilitolewa Loki kuja kuangalia taarifa ni za mshikaji. Akapewa suspension. Akaambiwa ondoke ende nyumbani. Suspension ya mwezi mmoja. Mimi nikaa nimetulia. Ile kesi ikawa imepotezewa tena. Kwa sababu sikukamatwa mimi, simu ilikuwa yangu. Ukapita mwezi wa pili, kana miezi miwili sasa hapo shuleni. Nilikuwa nimeenda pale nilipoti mwezi wa 7, mwezi wa 8 huo nikawa niko pale. Miezi yangu miwili naendelea na maisha yangu. Kaja tena pakatokea mgomo shuleni. Ule mgomo wanafunzi wa form 6 waligoma kwa sababu tulicheza finali. Walimu walikuwa wanataka ile finali form 6 tupoteza, na kwa mechi tulipoteza. Kwa tulipopoteza kwa sababu walimu wao ndio walikuwa wanachezesha na wao ndio walisababisha sisi tupoteze. Wanafunzi tukaweka mgomo. Tuliweka mgomo, walimu wakawa wanatafuta sasa kiongozi wa mgomo. Kiongozi wa mgomo ni nani? Wanatafuta mtu yote wanamtupia huo msara. Mtu wa kwanza, chaguo la kwanza la mkuu wa shule ilikuwa ni mimi, kutupia msara. Kwa bahati mbaya uzuri, wakati mgomo unaendelea, mimi niliandikiwa ruhusa na second master, nilienda hospitali. Lakini sikuenda hospitali hiyo siku. Nienda kucheza mchezo wangu wa bahati nasibu. Kwa hiyo niliondoka. Ila nilichukua ruhusa ya hospitali. Kwa wakati wananisema huko wamekaa wakajadiliana waniangushie hilo jumba, mimi sikuwepo. Baadaye anakuja kusema tumausheni Matayo, anakuja kuambiwa tumetafuta Matayo shule nzima hatumuoni. Akaambia hiyo hapo ndio tupatumie tumwangushie. Baadaye second master anambia hapana, Matayo nimempa mimi ruhusa. Second master hakuwepo kwenye majadiliano. Kwa alivyokuja akamwambia mimi nimempa ruhusa, aliniomba ruhusa kuumwa, kwa nilimpa sick permit, ameenda hospital. Kwa mkuu wa shule hapa kama nikosa, bila atafute tu mtu mwingine amwangushie hilo jumba bovu. Basi ikaenda karibia kufanya mtihani wa moko. Hapo sasa nakuwa nimetimiza miezi yangu 3 shuleni. Form 6 miezi 3. Kumbuka form 5 nilisoma miezi 4 tu. Nasimiliza miezi yangu 3, tunakaribia kwenda kufanya mock examination. Nakumbuka ilikuwa Ijumaa, ambapo Jumatatu tunaenda kufanya mock. Sasa kabla ya hiyo siku kulikuwa kuna tatizo la kubadilishwa kwa ratiba ya moko. Zile draft, maana draft 1, draft 2, draft 3. Kwa kuna kubadilishwa. Kwa hiyo ikaitwa draft ambayo Ijumaa tukaambiwa ni final draft. Kwa Jumatatu tutaanza mtihani rasmi. Sasa kwa sababu wanafunzi wengi tulikuwa tuna simu, yule mshikaji wangu ambaye nilifukuzwa naye shule ya kwanza akaenda usiku, watu wako prep, akaenda kuatania, akawaambia draft imebadilishwa tena. Akauliza wale wenzake, akamuuliza umejuaje draft imebadilishwa tena? Akaambia ile shule tuliotoka kidogo ilikuwa ina hadhi, kwa sababu ile mkuu wa shule alikuwa ni mwenyekiti, ilikuwa taarifa zinawahi kufika. Kwa akaambia, akaenda akawadanganya. Ilikuwa sio kweli, alienda tu akawadanganya. Draft imebadilishwa tena. Kwa hiyo sasa rumors zikaanza. Ratiba imebadilishwa. Baada ya baadhi ya wanafunzi bidi waende kwa walimu wakakonfirm ule usiku, wakaenda kwa mkuu wa shule akamwambia, mkuu, tumesikia rumors ratiba imebadilishwa. Mkuu akauliza hiyo rumors zimetoka kwa nani? Akawa zimetoka kwa fulani. Mkuu wa shule swala la haraka wewe fulani hizo taarifa kutoka shule nyingine ametoa wapi? Kwa hiyo haraka mkuu wa shule akajua tu hawa wana simu. Chani soma. Mkuu wa shule ibidi aanze upelelezi wa simu. Sasa upelelezi alianza usiku huo kimya kimya. Sasa mimi yule mshikaji alivyoenda kuwadanganya watu kwamba ratiba imechange, alienda kusema kwa serious, hakubadilisha kama amedanganya. Aliwaambia serious. Kwa hiyo mimi niende nikaulizie wanafunzi wenzangu, wakaniuliza, Matayo ni kweli? Ibidi nikamwambia hapana sijui, ngoja nikaconfirm. Kwa hiyo ibidi niende nikachukue simu yangu nipige confirm. Wenzangu wakaniambia hamna, ratiba iko kubadilishwa. Nikaenda nikamuuliza mshikaji wangu, nikamwambia ratiba kumbe haijabadilishwa? Mbona hamna, nimewazingua. Nikamwambia mbona umefanya mchezo mbovu sana? Kwa sababu kuwazingua hizi rumors, unajua mkuu wa shule na baadhi ya wasichana anapiga nao story sana. Huenda kuna puppet amewaweka, utadakwa, kwa sababu lazima kwa haraka hii ni simu ndio inaonekana imefikisha taarifa. Hata kama umedanganya bado ni simu itapewa kipaumbele. Akaniambia kweli mimi simu. Kama basi ngoja mimi nipande juu nikafanyaje? Nika create situation, nikaenda nikawakusanya wanafunzi wote, nikamwambia ratiba ikubadilishwa, watu wote mkae msome, ratiba ibaki vile vile. Wanafunzi wote sasa muda huo mudi ya kusoma ilikuwa imeshakata kulingana na hiyo issue ya kubadilishwa kwa ratiba. Wakati haya yanaendelea, yule mshikaji wangu
yeye akawa amebaki dormitory, yuko peke yake dormitory, ametulia. Kwa ametulia dormitory, alikuwa anaongea na simu na yule demu wake aliyesababisha akafukuzwa. Akawa anapiga na story kwenye simu. Sasa baadaye na mimi mwenyewe mood ilikuwa imekata, afu pia cha kusoma sikioni, maana vitu vingi naona nimeshavisoma, nishavikava. Kwa nikaona kama napoteza muda. Nikasema acha na mimi nichukue break nikapumzike, wale wenye midadi ya kusoma nikawaacha. Ilikuwa Ijumaa. Huyo nikaondoka mdogo mdogo, nikaenda zangu dormitory, nikamkuta mshikaji wangu anaongea na simu. After za madomu zote ziko on. Mimi nikamwambia acha ujinga wa kuongea na simu kwa sauti. Ananiambia hamna, niko namchungulia mkuu wa shule. Nene utajua mwenyewe. Nikazima taa za madomu yote. Alafu hesabu zangu zikapiga nikalale domu. Domu lilikuwa lina pande mbili. Nikasema nikalale upande wa pili, nimwache upande mmoja mjinga aongee na simu yake. Wakati naenda kuzima taa ya upande wa pili, nikamkuta kuna mshikaji amelala karibia na mlangoni, alafu ameweka simu kifuani anasikiliza muziki kwa earphone. Amelala tu, simu iko juu. Nikamwangalia nikaachana naye, nikazima tu taa za madomu yote. Sasa unajua siku ya kufanya yani miti yote uteleza. Nikasema nimwache yule akae pale peke yake, mimi nikalale upande wa pili kule. Bahati mbaya nilirudi na sijui ilikuwaje, ila nilijikuta nimeenda nikalala pale pale. Yeye yupo juu anaongea na simu, mimi nikakaa deka la chini nimetulia. Unajua siku ya kufanya yani unajikuta tu nilishapanga nisiende kwenye kile chumba. Maana chumba alichokuwa na watu nalala wote. Nasema acha tu mimi niachane naye akaongea mwenyewe na simu, lakini nijikuta tu nimekaa pale pale. Sasa alikuwa anaongea na simu kwa sauti. Kumbe bwana mkuu wa shule yupo kwenye rada. Mimi baadaye nikashika simu yangu, nikaizima, nikaizima, nikaweka mfukoni, nikatulia zangu. Mkuu wa shule yupo kwenye rada. Anamtafuta mshikaji baada ya kumkosa kule juu madarasani, akamwambia wanafunzi wote watulie kusoma. Akaamua kuja kumtafutia domu. Mkuu wa shule alikuwa ni kama terrorist, ni mjanja. Hakupitia njia ambayo inatumika. Alipitia porini kuzunguka dormitory. Kwa yule wakati anaongea na wakati yule amekaa anaongea na simu, anamwangalia mkuu wa shule kama atakuja kwa njia hii. Mkuu wa shule alishatumia alternative way. Mimi wakati nimekaa sasa pale chini, madirisha yana nondo lakini yana uwazi, kuna ambao unapitika. Wakati nimekaa nikaona kwa nje kama kivuli cha mtu. Sasa nje zilikuwa ni za ndani tu ndio. Nikaona kama kivuli cha mtu anapanda dirisha. Kwa sababu za haraka haraka nimeshindwa kujua yule ni nani, kwa sababu sikuwa nimeona ni kivuli, lakini nikahisi atakuwa ni mwanafunzi kwa sababu mlango umefungwa. Nikamuuliza mshikaji wangu hapo juu alikuwa anaongea na simu, umeona mtu yote aliyepita usawa wetu? Akaniambia hapana, hakuna mtu anayepita, wewe relax. Nikamwambia wakati akaniambia kuna mtu, nikanyamaza. Nishamuona amekaa katikati ya mlango wa dormitory, yani wa kile chumba ambacho tupo katikati ya mlango. Sasa ile umbile nilivyoliona nikajua yeye mkuu wa shule. Sasa hakuwa amenisikia mimi wakati naongea, nikanyamaza tuli kama nimelala, ila nikajua tu hii ni kesi nzito, sio mimi nimeisha. Nikajua tu mshikaji hapo juu ameisha. Sasa mwanangu ana asili ya uoga, yani akilini nasema Mungu nimwambie, lakini italeta changamoto. Hebu ni pretend kama nimelala, nione huyu atafanya maamuzi gani. Nikana tu mkuu wa shule akasimama pale kama dakika moja anamsikiza jamaa anaongea na simu. Pale aliposimama na yule mshikaji aliyelala na simu ipo kifuani, sio mbali, japo hamuoni kwa sababu tani ilizizima. Nikasema leo hii ni ile kesi ambayo nilikuwa naisubiri. Mimi sikuwa nawaza mimi, kwa sababu nijua mimi kunidaka hawezi. Mimi najijua. Mimi akilini mwangu pale kusema hata kumpiga nilikuwa naweza kumpiga, sababu aliruka dirisha afu kuna giza. Kwa naweza kumpiga hata ni mwizi. Lakini nikasema hii kesi hapa kwa sasa hainihusu, nitulie kwanza chini. Nimwachie kijana aicheze ngoma mwenyewe. Wakati yeye anaongea na simu kuja kugeuka hivi anakuja kumulika, anamuona ni mkuu. Anaanza kulia na kuomba msamaha. Mkuu nisamehe, mkuu mambo yanaongeleka. Moyo nikasema huyu mtoto ni fara ambaye sijawahi kumuona toka nazaliwa. Upo deka la juu, mkuu yupo chini. Unaweza hata kumrukia. Cha kwanza, cha pili yupo karibu na dirisha ambayo alikuwa na uwezo wa kuruka dirisha akaondoka, japo chini kule ni mbali, lakini alikuwa hana uwezo wa kuvunjika. Alikuwa anaweza kupita pale chapu na kupotea.
au akaruka ataka mgonga mkuu wa shule ngumi, mimi angeshampiga, angejua kabisa alikuwa ananijua roho yangu, ningemjoin tu tukamgonga ule usiku. Akaanza kulia na kwamba mzamani, nikapiga tu hesabu za haraka mtoto ni tako. Nikamwambia ufara unaofanya, mkuu wa shule ataita mlinzi aje ampe msaada, mbona atakukamata. Hapo moyoni naongea hayo maneno. Mkuu wa shule kweli akapiga simu kwa mlinzi, naomba mlinzi aje dormitory la boys huko chini. Mlinzi kweli na alipokuwa na sifa kaja haraka. Lakini kabla hujaenda mbali, mbona hiyo plani yako ambayo wewe ulikuwa unataka uifanye, mbona kama ilikuwa ni hatari zaidi kuliko ile aliyotumia mwenzio? Muda mwingine hatari ndio njia pekee ambayo inaweza kukusaidia, kwa sababu pale tayari sisi tuna makosa. Kwanza sio muda wa kuwepo dormitory. Pili amekamatwa na simu. Sasa nyinyi mlihisi kwamba alikuwa hajawaona? Tena nizungumzie kwa upande wako, sio nyinyi. Mimi hakuwa ameniona. Ina maana yeye alichokuwa anasikia ni sauti, kwa sababu kwa wakati huo kulikuwa kuna giza. Kwa hiyo ina maana kuchomoka kwake hiyo sehemu ambayo ilikuwa na uwazi ingesaidia kutojulikana, kupoteza hawezi kukamatwa. Alikuwa ni chap sema, sasa alikuwa na nidhamu ya uoga. Kwa alitetemeka, kaanza kulia. Mimi hakuwa ameniona mpaka anamkamata na muita mlinzi. Hakuwa ameniona kwa sababu nilikaa deka la chini after nimezizima. Kwa ni giza totoro. Yule alimuona baada ya dakika kadhaa mlinzi kuja, wakawa wanamulika yeye na simu. Siushanifahamu. Kwa ile simu alikuwa anamulikwa yeye uso, sio mimi au kile chumba na alimulikwa mshikaji. Kwa mimi nikaa nimetulia pale chini, deka la chini nimetulia. Na pia mkuu wa shule alishapata sababu. Hakuwa anahitaji mtu aliyelala. Anataka apambane na kesi nzito, sio mtu aliyelala. Anataka apambane na yule kijana. So ngoma likawaka hapo. Sasa baadaye mkuu wa shule akamwambia yule, shuka kistaarabu twende ofisini tukazungumze. Mimi kimoyomoyo nikamwambia, kijana nenda, kwa sababu akigoma huyu, kile chumba kilikuwa kina jumla ya simu 6. Ukiacha yangu na vijana wengine wengi wanaziweka pale, kwa sababu chumba ninacholala mimi kilikuwa ni safe sana, kilikuwa kiingiliwa na wanafunzi wengine, walimu pia wengine mara. Sababu nilikuwa najibu ovyo, afu napenda sana kutulia sana dormitory. So walikuwa wanaziweka, wanazifasi sana pale kwenye kiwetu. Kwa hiyo nikamwambia kimoyomoyo, wewe Fara, nenda kamsikilize wewe mzee anachokwambia. Ila kana goma naomba tu msamaha, yuko pale juu. Mpaka yule mlinzi naye akafika, wakaambia unashuka hapo juu tukushushe kwa nguvu. Alipokuwa mjinga, alipomwona mlinzi akashuka. Alivyoshuka, wakati anataka kuondoka, kuna mbuzi mmoja aliweka simu ikuwa oni. Likaingia message ile simu ikafanya tui. Ile simu ilikuwa iko kwenye deka la chini, yani uvungu wa kitanda ambacho mimi nilala. Kwa wakati unasikia vung kumulika pale chini, wananiona mimi. Nikasikia, si Matayo. Mkuu wa shule akacheka sana. Akasema, hatimaye mimi kukamata. Hiyo ni simu kijana wangu. Nikamwambia, mwanzo nilikuwa nimeact kama nimelala, nikaamka nikawa nacheka. Akaniambia, "Na maana ulikuwa macho?" Nikamwambia, nilikuwa macho, nilikuwa nakusikia. Na nikamwambia kabisa, light ningekuwa mimi nilikuwa nakugonga ngumi leo." Akacheka. Nikamwambia, "Afadhali kunigonga ngumi maana nimekukamata." Nikamwambia, na bahati nzuri nikamwambia ile simu sio yangu. Nikaanza mcheka tena, kwa sababu simu wakati huo nafanya hayo mambo, simu yangu mimi niko nayo mfukoni. Mimi ni mtu mwenye confidence sana. Yaani nilikuwa nayo mfukoni, nikamwambia, kwa bahati mbaya nakamata ile simu sio yangu. Akaniambia, hata kama sio yako inalia kwenye deka lako. Nikamwambia, haya, kulia kwenye deka langu, inalia chini ya uvungu wa deka langu, sio kwenye deka langu. Lakini hilo trunk liko chini. Kabla liko kwangu, si mtu yote anaweza katoka, au hata mlevi anaweza kaja kaika trunk lake hapa. Kwa hiyo sio yangu. Kwa hiyo nikawa naongea charming kuatri, nilikuwa najiektisha kama uko salama. Na confidence ya kutosha zidi yake, kwa sababu unajua mfukoni nina simu, asija kanikamata. Lakini kumbe wakati huo mshikaji alishajipanga kivingine. Alishasema raundi hii niweza mimi au yeye. Hata amenikuta alikamata kesi ya domu mzima. Anatafuta mimi tu. Yaani lengo lake lilikuwa ni mimi. Kwa hiyo kumbe wakati huo mimi sikuwa naliwaza hilo, na kumbuka nilisha shinda kesi kama hiyo zaidi ya mara 2 nyuma. Kwa nilikuwa nina confidence kwamba huyu aniwezi, hatoboi. Kumbe ndugu yangu ana hasira toka za kipindi kile na ripoti miezi 3 nyuma. Nikaanza mcheka tu. Anambia, ulikuwa unajifanya umelala, kumbe ni mpya kabisa. Nikamwambia, Kwa hiyo
mimi vile niende, mimi nikamwambia mkuu sasa, acha nipande juu kwanza nikasome. Ambia unajifikiri unaenda wapi? Uendi kokote. Mimi na wewe hapa. Ambia mkuu nayo shaanza mambo yako. Baadaye akasema anikague mfukoni. Sasa hapo wakati huo sikuwa nimeamka kitandani. Anikague. Ngaweza kukaguliwa simu na mfukoni, sasa hiyo ndo zito. Na nilikuwa nimeweka mfukoni, sikuwa nimeweka mbali. Kapiga hesabu za haraka. Simu nikaiangusha kwenye kiatu. Kulikuwa ukingo wa kitanda kwa kando kule, sababu kuna giza, nikaiangusha, nilikuwa nishaizima, nikaangusha kwenye kiatu. Kweli anguka, haikupiga kelele. Tap, na vile viatu vilikuwa viko uvunguni, kwa nilikuwa najua sasa sehemu naitupa ni safe. Kwa nikaitupa pale. Kutupa kanikagua hamna kitu. Akawa anacheka. Anambia, unajilinda? Ngambia, sasa mimi niko clear. Yaani mimi niko clear, niko clean. Baadaye ngambia, lakini hapana. Akafungua ile trunk akakuta hiyo simu. Ngambia, simu. Si ndio hivyo, ile trunk sio langu. Sio trunk langu. Ngambia, simu. Ngambia, trunk sio langu, sasa simu anaweza mimi najuaje? Akaambia, hiki chumba kifanywe check up ya kutosha. Akaomba mlinzi mwingine. Wakakikagua akakuta na ile simu niliyoiangusha. Ubaya, simu yangu mimi ilikuwa kila sehemu ina password. Na hiyo password wa kuhitaji labda awe marehemu mimi nikiwa nimefariki. Hakuna njia yoyote ya kutoa kwenye hiyo simu. Hiyo password nilikuwa siwezi kutoa. Kwa bana kawaachia, wakakusanya pale, wakafanya ukaguzi wao, wakachukua ile simu, wakawa wamepata simu 3. Wapata simu 3, wakauliza hii simu ni ya nani? Kama tujue. Bahati mbaya nzuri mimi jibu langu halibadiliki. Haliwezi kubadilika. Hii simu ni ya nani sijui. Mimi sifahamu. Simjui ya mmiliki wa hiyo simu. Kumbuka mimi kuwa na hiyo simu sio kwamba nipo nayo ninapenda. No. Na hiyo confidence niliyokuwa nayo sio kwamba ninayo napenda au kufanya hivyo eti kwamba labda ni mambo mazuri. Sio jambo zuri. Lakini hali ya maisha yangu ndio ilisababisha mimi niwe na hiyo simu, kumbuka. Kwa hiyo nikasema anyway, niligoma, nikakataa kwa sababu nilijua nikishakubali hapa najitafutia matatizo. Ile ngoma ikapelekeshwa usiku ule ule. Mkuu wa shule akatupa karatasi mimi na mshikaji tuandike barua za kukubali kwamba tumekamatwa na simu. Sasa nikamwambia mimi nimekamatwa na simu gani? Si ambayo ina password. Nikamwambia sasa hii password si utoe. Kuta huko kitu ndani ndio uje unikamate mimi. Mkuu wa shule akasema wewe nitakudaka tu, ngoja. Akaamua kuchukua laini akaangalie usajili. Hiyo laini isajili kwa NIDA yangu. Lakini na yenyewe pia ina pini. Hizo pini kuzitoa ni mimi nife. Ila pini ya line na pini ya simu ni same. Sasa hakuna takesa kuwapa hizo pini. Kwa hiyo mimi nikamwambia chukua line kagua. Kwa hiyo akaingiza line kuangalia pia wapi. Kwa hiyo jitihada zake bado zikagonga mwamba. Akasema ajaribu labda kutaka kuwasiliana usiku huo, just imagine anahangaika. Ajaribu kumtafuta wakala labda atamsaidia lolote. Wakala akamwambia hawezi kumsaidia mpaka upate kibati cha usajili. Bahati nzuri line ilikuwa plain, haina chochote. Namba kwa kifupi hatuwezi kukusaidia kwa lolote kwa hapo. Kwa hiyo jitihada zake za kutaka kunidaka mimi usiku ule zikawa zimegonga mwamba. Lakini akaamua kufanya maamuzi. Maamuzi yao aliyafanya mwenyewe. Kila mwanafunzi anapofukuzwa lazima kuwa kuna bodi inaitwa. Na lazima kuwa kuna ushahidi. Lakini hakuhitaji bodi. Akaamua kufanya maamuzi. Akatuambia nendeni zenuni, ondokeni. Tukaondoka. Mimi moyoni nikachezwa na machare. Jamaa alivyo, mkuu wa shule alivyotuambia nyinyi nendeni, nikajua tu huyu tayari, yani tayari kuna maamuzi ashayafanya. Nikaona mambo yasiwe mengi, nikamfuata mkuu Chobingo. Nakumbuka kwenye simu nilitoka kushinda mkeka wa 100,000 kwa 200. Ilikuwa 100,000 kama 27 hivi. Nikamfuata mkuu ni mtu fulani anapenda hela. Nikamwambia sikia mkuu, sawa, turahisisha haya mambo. Mimi hujanikamata na simu, lakini ukijana namjua na maisha yake jinsi alivyo. Ile mwenzangu sasa. Wakati huo naongea maneno lakini najua bisa ashanikamata na simu. Lakini nilikuwa sijali kwa sababu wakati huo nina hela ya kurenew line na ile simu kununua. Nilikuwa nayo. Kwa hiyo asumbui. Nimesikia mkuu, mimi nakupatia 100,000, yani ile hela yote niliyoshinda mkeka nilikuwa nataka kumpatia mkuu wa shule kama hongo afunge. Unakupatia 100,000. Nyamaza, yani ili swala tulio. Mwana alikuwa ananitafuta hataki hela. Yani hata zamani alikuwa hata akipewa 10 anakubali, lakini sio kwa huo muda. Niambia hata nipewe milioni Matayo, hata nipewe milioni. Siwezi kukubali. Poteni.
Nikaona okay, huyo mwana hawezi kukubali. Kwa hiyo alivyoniambia tu atapewa milioni moja kukubali, akilini nikajua yes, hii nayo imeisha. Sasa hapa mimi ni kujiandaa na plan B haraka. Hili swala na aliepukaje? Sababu juzi tu hapa nimetoka kutiwa redi, wazee wamepambana, tumepambana vita sio vya kawaida, tena hapa nitimuliwe, itakuwa kipengele. Kumbuka hiyo shule nilikuja kusoma, wengi hawajui kama nipo kwenye hiyo shule zaidi ya mimi, shangazi pamoja na yule yanko na ndugu zangu wachache, kaka wa pili na wa kwanza. Wengine wengi hawajui, wanajuaga nimeshafukuzwa, wakina mama mkubwa sio, wakina wale shangazi hawatambuagi kama mimi nipo shule. Ila nakumbuka siku moja kabla niliongea na mtoto wa mjomba yule ambaye mamake hanikubaliki hata kidogo. Nilimwambiaga, nimpaga taarifa kwamba nipo shuleni, upata shule nyingine. Kumbe bana naye aliongea na mamake, kwa mamake siku moja kabla mimi tukio lile linalotokea alishaipata hiyo taarifa. Siwezi kupeleka moja kwa moja, lakini nilihisi kama naye kwa mbali anahusika, japo siwezi kuweka 100%. Maana alishasemaga, kuniambiaga sitoka nimalize shule. Kwa nilihisi, japo sikutaka kumwekaga moja kwa moja. Pole mimi kama pengine husda yake imechanganya. Ya, nayo inahusika. Kwa hiyo sikutaka kumtia kwenye time, sikutaka kumweka moja kwa moja. So bwana, mimi nikaa nimehisi ule usiku kabisa hichi kitu kimemwana. Mimi ni mtu ambaye kitu kikishatokea kitaniuma ndani ya risali moja masaa mawili. Alafu baadaye nitafunika kombe mwanadamu apite, kwa sababu nikilia, nikiwa na mawazo, nikiwa na stress, haitobadilisha chochote. Hiyo ndio principle yangu kubwa ambayo naishi nayo sana. Tukio lote likitokea litaniumiza kwa muda fulani, lakini baadaye nitakuja kujiambia tu mwenyewe, hata ukiendelea kuwa na situation yote haibadilishi chochote. Kwa hiyo mimi baada ya yale maneno na yale mambo nilipata maumivu sana, kwa sababu nilianza kujiuliza watu watachukuliaje nikishafukuzwa tena, wale waliopambana hivi na hivi. Baadaye nikasema hayo maswali na vitu ninavyojiwekea kichwani havitobadilisha chochote. Ni enjoy maisha huo muda mchache niliokuwa nao. Nikatoka zangu, watu nikakuta darasani wanasoma, mimi nikapita. Nakumbuka ilikuwa mishale ya saa 4 naenda saa 5. Nikapita huyo dormitory. Yule mwenzangu niweka matona yake akawa analia, anapiga kelele, na ingeka kapita domo, akaomba washikaji akae nao apige nao story, watoke yani waache kusoma apige nao story. Mimi wakati huo nimeenda kutafuta kitanda na simu nyingine ya dharura ya haraka. Nikawasiliana na washikaji zangu kadhaa, nikamwambia kuna issue ziko sawa huku, najua kesho nitakuwa nyumbani. Kwa hiyo nikawaambia nyumbani waniandalie mazingira ya vitu fulani hivyo, wanangu tusio ndugu, washikaji. Kwa nikaenda zangu, inafika saa 5 kasoro kabla watu kutoka, mimi nilikuwa nimeshalala sababu simu ilikuwa nishanyang'anywa. Kwa hauna haja kupoteza. Nikaamua kulala zangu, nishafanya mawasiliano na washikaji kwa niandalia mazingira, nikaa nimelala. Nimelala na confidence hata siwezi. Sasa nimelala, naamka saa 8 usiku, nilikuwa naamka niende bafuni. Na mkuta yule mshikaji wangu tulikapata na simu yupo, na karibuni dom mzima wa vulana wajalala wanapiga story. Kuhusu kupata na simu, mshikaji anatia huruma. Mimi nilipita nikatikisa kichwa, nikamwambia mshikaji na mambo ya ovyo sana. Mimi nikaingia zangu bafuni. Nilipotoka bafuni, nikaanza na vitu zangu narudi kulala. Hapo macho mazito, nimechoka. Wakaniambia washikaji, "Kwa Matayo wewe huwazi?" Nikamwambia, "Niwaze nini sasa? Haya mawazo yanasaidia nini? Hivi nikae na nyinyi hivi na mawazo. Inabadilisha nini? Kuna mkuu." Nikamwambia, "Kati yenu kuna mkuu wa shule pale anaweza kufanya maamuzi nibaki au niondoke?" Hayupo. Nikamwambia, "Badilisha chochote kwa hiyo. Kaeni nipigeni story, acheni mimi nifanyaje?" Nikalale bwana. Ni enjoy muda wangu mchache niliokuwa nao hapa. Nikaingia zangu ndani kama kawaida, nikaangusha. Nimelala. Nakumbuka nilikuwa na mkaga mapema, lakini kuna ule usingizi wa asubuhi ule, kuona kuta asubuhi tu unakaza kwa kitanda unaamua kutulia, ni kama kurest. Kengele ya dharura iligongwa mapema sana saa 1 asubuhi. Unajua mkuu wa shule tena ashapata tukio akumfanya trend tena. Akagonga kengele ya dharura. Kumbuka wakati huo pia mambo yanaendelea. Kuna kitu kimoja sikuwa nimekiongelea, nilikuwa nina ukaribu sana na msichana ambaye ana mazoea sana na mkuu wa shule. Yani alikuwa na urafiki wa karibu sana, ambao mkuu wa shule alikuwa hataki niwe na mazoea naye na huyo msichana. Kwa siwezi kuongelea ni mazoea gani kwa sababu ya kazi yake na heshima yake pia. Kwa alikuwa ana ukaribu huo, ukaribu tunaongelea, alikuwa na ukaribu wa design hiyo na mkuu wa shule. Kwa hiyo alikuwa msichana wake, na huyo msichana alikuwa ananikubali sana. Kwa pia kulikuwa kuna inachangia kwa kiasi kimoja kingine mimi kuwa na vita na mkuu wa shule. So bwana,
Kesho yake asubuhi saa 1 mkuu wa shule anagonga kengele ya dharura kwa ajili ya kuja kumake hiyo announcement, akiwa hajafanya kikao na bodi yoyote. Anataka wanafunzi wa shule nzima wakusanyike. Wanafunzi wamekusanyika, Matayo hayupo. Yule mwenzangu mwingine yupo. Akaambiwa hawezi kufanya na mtu nusu mpaka na Matayo naye hayupo. Ikaambiwa atafutwe Matayo. Wale ambao watafutwa kwa walimu, sio wanafunzi. Wanafunzi wakaambiwa kusanyike eneo moja wafanye usafi, kuna kikao, kuna emergency. So mwalimu wa dormitory akaambiwa aje nitafute dormitory. Mwalimu wa dormitory akashuka. Ilikuwa saa 2:30 akanifuata. Dormitory akaja akanikuta nimelala pale nilipokutwa jana. Matayo, naam. Upo macho? Nipo macho. Hivi unajua hakuna mwanafunzi atakuwa kuwepo hapa. Naambia sijisikii vizuri, ndio maana nipo hapa. Ungekuja ukaniuliza najisikiaje, ndio maana kwa muda huu niko hapa, ungekuwa unafanya busara kuliko kuja tu direct kuniambia sitaki kuwa hapa. Na wakati unajua kabisa najua sitaki kuwa hapa. Naambia basi nisamee. Una shida gani? Naambia sina shida yoyote, sijisikii tu vizuri. Ananiambia basi mkuu wa shule anakuhitaji juu. Nikamwambia nitaenda, lakini sasa hivi ngoja nipe kama risali moja nifanye maandalizi, hata sijajiandaa na mkaje naje huko juu. Hivi umeniona hata mswaki nimepiga. Najaji. Mwambie nipe muda na kuja. Anambia basi sawa. Kwa mwalimu adomo ibidi aniache tena. Akapanda juu akaenda kutoa taarifa kama ilivyo. Na nilimwambia hivyo kwa sababu nilijua hii ngoma imeisha, kama ashapiga mpaka kengele ya dharura hii imeisha. Yaani hii haina mjadala tena. Imefungwa hii. Tunaweka nukta hapa katika sehemu hii ya 8 na nikukaribishe sana katika sehemu inayofuata.